mali mabingwa JKT kafungwa gereza la wananchi. Yanga haina mfano na ni wakutufikia, ni mwendo wa tano tano, vipigo vinaendelea. Ili pilala Yanga somo ruhusa kujifundishia, kwa ili pilala Gamondi weka mbali na watoto. Watoto kina nani sasa? Watoto kina nani? Watoto wao Makolo, yani ya Simba Makolo mpaka wengine. Pirala Yanga ni tibali naondosha stresi, usipokula unashiba halafu mambo fresh nini? Yaani umesemaje hapo? Pilala Yanga ni tibali naondosha stresi, usipokula unashiba halafu mambo fresh nini? Unalinganisha njaa na vitu vingine. Brother, mimi nimeshiba. Pilala Yanga linaondosha madhambi. Njaa. Njaa ino. Yanga hii ukiwa na njaa ndindi, nakwambia hii Yanga ukiachika njoo. Nenda YouTube au rudia mechi za Yanga. Wallahi unampata mpenzi hapo hapo. Hapo hapo. Ili pila langa ni balaa. Nakwambia pila langa balaa zito. Yaani zito eh. Manake hizi sasa tano tano Fumau ni ishara kuonyesha kwamba Yanga mmedhamiria kutaka kutetea ubingwa wenu. Sisi sote tumedhamiria kutetea. Sisi tangu ligi haijaanza ya msimu tushasema tutachukua makombe mara 10 mfululizo, ndio tutawaachia kunguru wengine hawa chini. Sisi tulisema makombe ya kwetu. Kwa sisi tumetoa salamu. Mimi naona TFF kuna kitu wakifikirie, waende kwenye shirika kubwa la mpira ambalo FIFA. Waseme bwana Yanga wanachofanya ni kuhujumu ligi ya NBC. Wafunge kuanzia magoli matatu. Unajua kuna kitu kimoja. Nguzo za Uislamu, yani uwezi kuwa Muislamu mpaka ukamilishe nguzo za Uislamu tano. Uwezi kuwa Yanga ushinde, uwezi kunoga mpaka ushinde magoli matano. Kwa hiyo hali inatokea kama hivyo. Hivi nyie watu wanaongoza nne bado mnataka tena magoli. Amuoni kama mnaonea wengine. Gamondi viumba vya kubadilishia nguo kalia sana. Mzizi na kuingiza sabu. Kwenye mapumziko ile. Kalia mno. Yaani kisa alikuwa moja? Kalia sana. Unaambiwa mpira huu tunacheza leo hapa huko kwa Makolo. Robertinho kashindwa uvumilivu, try again ajiita engineer Hersi. Mwana mwambia atakufukuza ni hatu. Mimi chini ya hefti sasa hivi. Robertinho ajita mimi ndo Gamondi. Watu wanagombana kwa niachie hilo jina. Yaani imefikia hatua, yaani hao viongozi nasema hadharani engineer ni muongo. Max Nzengeli hajamtoa Kongo. Atuambie ukweli unajua. Kama kamtoa Ufaransa atuambie, unajua mambo sio. Kama kamtoa Brazil atuambie. Yule unajua yule hajamtoa Kongo bwana. Yule mkongomani gani yule? We fundi kama malaika wa kheri, nyeka andika thawabu mpaka anda kumambia bwana Mwenyezi Mungu, thawabu za Maxi zi hapa. Zimetosha. Kitabu kimejaa cha Maxi Nzengeli. Leo hajacheza kwa Kome. Mama yupo nje. Katulia. Yaani ilipila ndo tulikuwa na Miss Skudu. Sasa anaingia. Gamondi anawatoa wote, anabaki Skudu peke yake na JKT. Alafu anapiga vida na damu. Nakwambia.